Oya, nini nakuanga shida wa Somali wanaume? Ama jamaa saa zingine wanakuanga mazingiri sana. Sijui kama wanakuanga na low self esteem ama ni nini na wasumbuanga. Ama jamaa, ukikatia dem Somali wana shida. Dem Somali akivaa venye anataka wana shida. Lakini hao wakitaka wanakatia madem wenye si wa Somali, wanawaingiza box. Sisi hatunanga shida. Na cheki. Kama jana Hanifa amepost kapicha kake kazuri. Kalikuwa ka video actually. Ka video kazuri akionyesha calves zake venye ameumbika. By the way ni karembo, Hanifa ni karembo. Sasa mimi sikuona shida na hiyo video kwa sababu Hanifa ni mtu independent, ni mtu analipa bills zake na seti ako married ndio mtu anze kuteta teta. Bana ama jamaa wamemtroll, ama jamaa wamemtusi, wanamuita sijui malaya, wanamtukana tu na mtu amepostuka video kake na amevaa tu decently. Na cheki, sikuona shida na hiyo. Ama jamaa wanamtusi bana, unaweza dhani ni bwanake. Hata bwanako, hata kama wewe umeolewa, bwanako anaweza kukazia hewa hivi. Mtu tumse tunakuanga na low self esteem, sijui shida hii inakuanga gani. Hata utembea Isili, tembea Isili ujaribu kukatia Msomali. Utaona tunakuangalia vibaya. Unaweza fikiria ni bibi yake ama sister yake unakatia. Lakini uto tukitembea na mademu wetu tu huku, sisi hatunanga shida. Unacheki, sisi hatunanga shida cause kama uko interested na dem, mbona ukasirike mse mwingine akitembea naye? Udu tumse yafaa mchange, yafaa mbadilike bwana. Najua mtanitusi lakini nime have tu kuongea cause ni kitu nimeona for long, for a very long time. Imagine udu tumse tumetukana Hanifa paka ame have kudeactivate account yake ya X. Bana, yafaa muangalie sana. Hiyo bullying si necessary. Unacheki.